imekuwa imejaa pilipili. Tamtam. Papaya pap pap. Ya, tamtam papaya pap pap. Thailand food. Pike. Ni kama venye ukienda kwa wajadhi utakula omena. Ukienda kwa Kikuyu utakula getherai. Unaona utakula ge? Getherai. Sasa kumbe hapa basi bila shaka pale ukienda kwa Wakambo utakula mudhukui, ni ukulea mudhukui. Sasa nao wa Thailand wana chakula chao cha kiasili ambacho kinakuwa basi kimepikwa na vitu kali kali. Wa Thailand tu ndio wanaenzana nazo. Vitu kali ni chakula vitu kali aina ya pilipili, pilipili hoho, pilipili chungu, pilipili kali, pilipili ua, pilipili hatari, zote zinakuwa gara zenye waizi. Kumbe sasa jamaa wetu ule ukali ulimtia wazimu. Hajawahi kula kitu kali kama hicho. Alitokwa na wazimu. Zile kila chakula kilimtia wazimu. Akaanza kutafuta maji. Akaanza kuhisi kitefutefu. Akaanza kuhisi kitefutefu. Ile mnaitaka basi atakusikia kizunguzungu. Yeye badala hata asikie kizunguzungu, yeye anasikia kiwaliowalia. Maskini wa Mungu.